nasonga na ile katoto ni kadogo miaka 8 nigiza totoro anaona mahindi nakuja mzee akafikiria hivi kwani leo hii kamnyama hakata toroka mawazo mzee mtoto hapo wapi mwanyanya wapendwa haleluya hakujua ya kwamba mtoto amejificha wewe ni muuaji wewe ni muuaji umeoa familia yako umemaliza leo hii unaambiwa minyororo hii ifunguliwe watu wa Mungu ifunguliwe katika jina la Yesu amina basi mzee akasonga aliposonga hapo na mkuki wake amana yaamini leo hii kama mnyama kataniona kataniona basi akasonga akaturiki wa matai akaliweka vizuri na katoto hakajui akaongei na kanakuja kampokee baba sasa katoto kanakuja kanajua kwamba mkombozi wangu ndio amekuja mama amenipiga mzee hajui kwamba hii ni mtoto yale mahindi katoto kakasonga kakasonga mzee naye ndio hii yako ako tayari hana tochi ya kumulika anajua kimulika hii mnyama itatoroka wacha basi itupie basi katoto kakafika karibu akaongei mama naye hakujua mzee amechukua mkuki mzee akaachilia mkuki kwa mtoto ikaingia kwa roho mtoto akasema mama yangu amenipiga sababu ya sigara baba yangu ameua baba yangu ameniua wakati tunatukio hapa jamaliza ukasikia mtoto ambaye alitoa sigara ameua na baba yake mama alishikiana kupiga yeye mzee ameua kibati mbaya baada mtoto akalia baba mama amenipiga mkuki kaenda mpaka chini mtoto akakata roho akasema baba umeniua umeniua baba akakimbia akajaribu amuokoe lakini haikuweza kuwezekana vita zikasusha ndani ya nyumba uliniambia mtoto ameenda kwa nyanya mbona ukakubali niue mtoto wangu na wewe kwa nini ulichukua mkuki vita zikasuka wakati ambapo watu wa Mungu ninapowaza neno hilo machozi unitoka Yesu alikufa msalabani bado tumefungwa na roho ya shetani tumefungwa na roho ya shetani ilibidi tuhairishe tukazike mtoto huyo mtoto ambaye vilikuwa katika shule ya chekechea duka maduka yote ya wasi kila mtoto katika matanga alienda akanua sigara sigara mbili wakaja wakilia sigara imeua mwenzetu Ezekiel 12 mstari wa kwanza Ezekiel 12 mstari wa kwanza kama itawezekana mtumishi usome mhadi mstari wake wa tatu hivyo basi kwaya yetu wale ambao ndugu zetu wamevaa nguo nyekundu songeni hapa sijaelewa hizo kwaya vizuri Kibra songa hapa pole pole watu wa Mungu muje hapa nimemaliza mahubiri yangu ikiwa utabaki ukifungwa na nyororo endelea kufungwa na nyororo mimi Mungu ameniwezesha amenifungua nyororo hata hivyo niko free vile Paul alikuwa free nyororo umefungwa umeketi hivyo wewe ni muuaji unanyamaza mtoto tukamzika machozi yakawa sifa zikamilika ya kwamba huyu mtoto alitaka kuokoa mama lakini mama alikatalia dhambi shemazi mkuu wa kike amebeba sigara kila siku anafuta anakuja ndani ya kanisa minyororo hajafungwa minyororo hajakubali tolewe minyororo imemletea shida wewe unakataa na ile kitu ambayo imekufunga na unakataa na unakataa Ezekiel 12 nitakapo ulikuwa nikisoma nitatoa wito hivyo basi nitamuuliza mgeni wetu ndugu Charles Makubo uje hapa utoe wito uje hapa utoe wito chukua mic tumemaliza kazi Ezekiel 12 mstari wake ni wa kwanza na wa tatu twende kazi mtumishi.
Neno la Bwana likanijia tena kusema. Neno la Bwana likakujia likisema mtumishi wa Baba, ambaye ni nabii Ezekiel, likasemaje? Mwanadamu. Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi. Wewe unakaa katika nyumba ambayo imeasi. Watu ambao wana macho ya kuona. Watu ambao tuna macho ya kuona. Ila waoni. Ila tuoni. Wana masikio ya kusikia. Wana masikio kusikia. Ila wasikii. Ila wasikii. Kwa maana ni nyumba iliyoasi. Kwa maana ni nyumba ambayo imeasi. Basi mwanadamu. Basi mwanadamu unanisikiza? Funga tayari vyombo kwa uhamisho. Funga tayari uhame mbele ya mtumishi. Ukahame wakati wa mchana mbele ya macho. Uhame wakati wa mchana. Nawe utahama toka mahali pako. Nawe utahama mahali pako. Hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao. Waka uhame mbele ya watu. Labda watafahamu. Labda watafahamu. Wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Wajapokuwa watu hawa ni nyumba imeasi. Watu wa Mungu. Jana tumepatiza watu 11. Naomba wasimame ili tuweke wao mikono hapa. Hatuko tumeweka mikono. Watu 11 wakiwa ndani hapa. Njoo ni tafadhali. Ungekuwa umefika. Watu 11. Wale walihama. Wachungaji wetu karibia. Karibia sana. Hawa ni wale ambao walihama. Wamehama dunia. Walihama mchana pepepe. Naomba watu 11 wale ambao waliposhuka jana wakaribie hapa. Wakaribie hapa. Ili tuwekee wao mikono. Tuwekee wao mikono. Naomba shemasi mkuu asimame hapa. Watu 11 wasimame hapa. Njoni. Walifungua minyororo. Asante, tunaposonga mbele. Mhubiri wetu amehubiri mambo magumu na mazito, ambayo mengine yamekuwa ni uchungu na machozi. Wala ambao ni wazee, ugonjwa wako unajua ni ugonjwa gani? Wewe unajua kwamba ni kwa nini uwe mgonjwa? Ndio maana
mtumishi wa Mungu amesema fungeni furushi lako la ugonjwa mletie Yesu. Bwana sifiwe. Leteni mizigo kwa Yesu. Leta. Na wewe una sehemu ya kuombewa. Bwana sifiwe. Mimi sina tatizo lolote. Sehemu nyingine ya wito, simama tukuombe. Bwana sifiwe. Hamkusonga mbele maana sio wagonjwa. Ni wale ambao ni wazima ni wangapi? Hamsimami wapendwa. Asante. Wito mwingine. Ila Yesu tunapoangalia katika Paulo na Sila walipopigwa usiku ule, yule akide yule askari aliweza kujitoa akabatizwa. Bwana sifiwe. Akajitoa pale pale akapata wokovu na nyumba yake. Bwana sifiwe. Ni wangapi wanasema tulia wakati mnakuja? Tulia kidogo. Tulia kidogo. Maana hata wito wangu nimeona kweli Mungu amekubali na amezungumza na mtu wao. Ikiwa unasema nilikuwa nimeweza kujitoa mbele za Mungu lakini sijakubalika kwa ajili ya ubatizo. Labda jana ukupata nafasi, labda wiki hii hukuwa na nafasi, leo hii umeona, labda na mimi naweza nikawa na moja ya timu ya watu 14 ambao walisalimisha maisha yao kwa Yesu. Mahali popote ulipoinua mkono, uwe mzee, uwe mama, uwe kijana, inua mkono. Ulio minyororo kwa njia ya ubatizo na asamehewa. Bwana sifiwe. Ikiwa ni mmoja wa watu kama yule, yule mama, inua mkono wako. Usione haya, njoo dadangu, njoo dadangu, njoo, njoo, njoo. Kwa hiyo kwa inaimba wimbo taratibu, njoo, njoo, njoo. Labda maisha yako, makambi wale unataka yaandae, hakuna nafasi nyingine. Umepewa nafasi hii tu, ukajiandae. Njoo dadangu, njoo, pitia hapa ndani, njoo tu. Sauti yetu iende chini kidogo. Fundi mitambo, sauti yetu iende chini kidogo. Iwe chini kidogo. Ikiwe. Asante dadangu. Mtumishi wa Mungu. Ni nani bado anaguswa? Ambia minyororo ya kukufunga katika ulimwengu ikuanguke ili Yesu akafanye maisha yako kuwa mapya katika ulimwengu huu wa roho. Nani mwingine? Ni nani mwingine? Kuna kuna mwingine anasema sitabatizwa leo lakini ninahitaji Mungu anisaidie kufikia kesho na kesho kuu. Ni mtu mwingine? Ni nani? Labda ulikuwa umeanguka kilo umerudi nyuma. Hata sadaka hutoi. Na unaona uanze maisha yako upya na Yesu wako. Inua mkono mahali ulipo. Inua. Sisi wakamilifu. Sisi wakamilifu. Tuko hapa kwa neema ya Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Katika mkutano huu wote kuna watu ambao bado hawajampokea Yesu. Lakini shetani anakuambia tulieni, utakapotoka ni aibu, watakucheka, watafanya nini? Mwambie Yesu nimekuja kwako. Piga hatua uje hapa mbele. Piga hatua uje mbele mtumishi wa Mungu. Tatu, usione injili haya, maana ni wito wa mwisho. Haujui ya kesho, haujui ya kesho kutwa. Mimi naomba nibatizwe ili nikamilike katika maisha yangu. Kama upo, songa mbele. Njoo. Nilikuwa nimerudi nyuma, hata Pasaka sikuwa kwa sababu nimepitia changamoto. Mtumishi wa Mungu atakuombea ili ubadilike, usimame kwa Yesu, ufanye kazi ya Mungu. Kama upo kwenye mkutano, hata wale ambao tumekuja hapa mbele, inua mkono. Kama upo katikati yetu, huo ndio ugonjwa wa kwanza ambao unahitaji Mungu akatujibu. Bwana sifiwe. Huyu mbovu mbele kuna mtu tunatora wewe. Njoo. Ni nani amebaki? Ni nani amebaki? Ni nani amebaki? Nilikuwa nimerudi nyuma, lakini kufikia leo sauti hii ambayo Mungu amezungumza nami kupitia kwa watumishi wake, nimeona maisha yangu leo yarejee na mimi nisimame katika nyumba ya Bwana. Na kasi ya Mungu niweza kuifanya wakati ninasubiri mwana kondoo akija na utukufu wake. Kuna mtu wa namna hiyo?
watapokelewa na watumishi wa Mungu. Kama kuna mtu anamna hiyo aje. Kama kuna mtu anamna hiyo aje. Asante na Mungu wetu awabariki. Asante kwa sababu ya kuokoa muda. Mtumishi wa Mungu, ninaona kuna makundi kaya zaidi ya matatu. Tuna kundi la kwanza la waliobatizwa. Tuna kundi la pili ambao umejitoa kwa wingi katika hali ya kuona mkono wa Bwana katika uponyaji ndani ya mioyo yao na katika familia zao. Kundi la pili wamejiunga ili wapokee ubatizo. Labda hata ningeshauri mchungaji ikiwepo hata saa hii watu wapeleke mtoni wakabatizwe. Bwana sifiwe. Maana Mungu amekuita kwa njia pekee. Yohana anasema nitasimama kwa kasi ya Mungu kuanzia leo. Nitaisupport mpaka maisha yangu yote. Inua mkono. Na kama umekaa usimame, nitamkaribisha mchungaji wetu aweze kutuongoza katika maombi. Na Mungu wetu awabariki. Tutapata maombi. Maombi yale ambaye ni special. Mchungaji wetu Mchungaji William Nyiro ataombewa wale ambao ni wagonjo. Wale ambao ni wagonjo. Huyo mtumishi wa Baba, kulingana na uwezo ambao amepewa na mbingu, watumishi ambao wamekuja wengi wako na shida miili zao. Wanapotoka kwa kambi hili wamepona. Amina wapendwa. Haleluya. Mchungaji wetu Pasa Ginono ataombea kundi ile ambao amejitoa kwa ajili ya ubatizo. Mchungaji mtumishi wetu ambao tumesaidiana kwa kazi ngumu hapa, Samuel Mwagaji ataombea kundi hili. Waamini Mungu atende miujiza kiajabu kwa kambi hili. Minyororo ifunguliwe. Watu wawe huru. Karibu mtumishi. Tuombe. Penda tunakushukuru kwa sababu ya muda mzuri ambao umetupatia. Tumesikia neno lako kupitia kwa sauti ya mtumishi wako ambao umeleta hapa kwa sababu ya huduma zako. Kuna makundi matatu mbele zako. Kuna wale ambao wamejitoa kwa sababu ya kutaka kujiunga na kanisa kupitia kwa ubatizo. Kuna wale ambao walibatizwa jana. Na pia mbele yako kuna wale ambao katika maisha yao na afya zao wanasumbuliwa na mitego ya mwovu shetani. Na wewe kwa sababu ya kifo cha mwanao Yesu Kristo, alipokufa alituweka zote huru. Lakini shetani hataki kuamini. Ni sawa na nyoka aliyeuawa. Pia watu wanapoona mkia wake ukicheza cheza unafikiria bado yuko hai. Hivi ilivyo kwa maisha ya mwanadamu. Tunapopata magonjwa haya tunafikiria kwamba hatuwezi kupona. Lakini kwa sababu ya uhuru na uponyaji mkuu ambao unatoka katika kiti chako cha rehema, naamini kwamba jinsi ulivyo ponya watu wako tangu zamani, nguvu zako za uponyaji bado zinaonekana na Simon katika maisha ya kila mmoja wetu. Linalobaki ni kuyadai na kudai uwezo huo na nguvu hizo ilizionekana ndani ya kila mmoja wetu. Na hatimaye kila mmoja atakapopona na kupata nguvu zake na kujihisi sawa mikononi mwako, jina lako litainuliwa na kutukuzwa. Hebu huo uwezo ushuke ndani ya kila mmoja wetu sasa katika mkutano huu. Na kila mmoja ambaye amepiga hatua kuja mbele zako atakapotoka katika mkutano huu pawepo na tofauti kubwa ya uponyaji. Na afya yake ya kila mmoja iweze kurejea kwa sababu una ahadi zako zinasimama mpaka siku hizi za leo. Tunaombea pia hata wale ambao hawakuja, wengine wako mbali nasi katika mkutano huu,
popote pale walipo wafungue minyororo ya mwovu shetani, kwa sababu mibaraka hii imeletwa katika kijiji hiki, ili nao hata kwa mbali wapate uponyaji wa kutegemea. Ndio maana tumaini kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kwa sababu umekubali tuishi hata leo. Asante pia Baba kwa sababu ya mahala hapa ulipopachagua, ili kwamba kwa kupitia watumishi wako wana wako waweze kupata sauti yako. Na imefanyika hivyo, tukaona kwamba muumbaji wetu unatutaka leo tuhame kutoka uasi wetu ili tuweze kurejea kwako. Kwa njia hiyo wana wako wamejitoa katika makundi mbalimbali. Hata wamo waliojitoa kusema kwamba wao watatumia mali zao kwa ajili ya kuinua kazi yako. Muumbaji wetu, unapokuwa ukibariki watu wako kila kundi, nao wabariki tele, na zaidi ya yote wape moyo wa kujitoa kwako. Si hilo tu, muumbaji wetu, yawezekana kuna wengine ambao hata hawakupokea wito. Toa wito wako wa kipekee kwa ajili ya maisha yao. Zaidi ya yote, kituo hiki tunakiweka mikononi mwako, iwe ni sehemu ya kimbilio kwa ajili ya jina lako. Wenyeji wa maeneo haya ambao kwa namna moja au nyingine hawajakata kauli ya kukufata, ujitukuze katika maisha yao, ili kwamba kwa njia ya pekee walitambue kanisa lililo la kweli. Na kwa njia hiyo ujitukuze katika maisha yao. Bariki kutano lote kwa ujumla, na neema yako itutoshe, na ujitukuze katika mambo yote, maana tumeomba kwa jina lake Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Baba takatifu wetu, jina lako litukuzwe. Pamoja na haya watumishi wako Mohagachi na mchungaji Nyairo wameomba, naomba Mungu kayaunganishe kwa damu ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, ili atende kazi ya ajabu. Ikiwa kuna jambo lolote naweza fanya, funge masikio usisikie. Tunaomba Mungu wetu kaoshe na kutoa, ili ndiposa usikie kilio chetu kwa makambi haya siku hii ya leo. Mungu wetu, wamekuja mbele kudhihirisha upendo wako na utukufu wako wa matokeo ya makambi haya ya kwamba wamebatizwa. Basi kwa sababu hiyo tunaombea mibaraka ya kudumu. Watakase kwa damu ya Yesu na kubatizwa Roho Mtakatifu, uwajenge katika misingi ya kanisa 28 siku zote za maisha yao, kwa kusa katika hekima na kimo kikupendeza. Walee kwa neno lako Mungu, magonjwa na mahoma yote yasipite mbali nawe. Mungu wetu wasaidie, uwasangoze kila wakati, maana wengi hata ni watoto wanafunzi. Mungu wetu wape kalamu, wape uniform. Mungu wetu wape pesa, wape chochote wanahitaji kukamilisha malengo ya masomo yao. Wabariki wazazi wao pia kwa hekima na maarifa ya kuwalea. Wanapowakusa Mungu wetu wape hekima na maarifa ya kunena. Wanapoongoza waongoze katika haki na kweli. Mungu wetu wale ambao wamekuja pia kuitikia mwito kwa sababu ya ubatizo, vile vile waandalie ubatizo wa maji mengi. Tumeomba katika jina la Yesu. Amen. Barikiwa kwa jina la Yesu. Basi wale ambao mmejitoa kwa ajili ya ubatizo, msimtonge kule nyuma kidogo kwa ajili ya ubatizo, twende kule pamoja na wageni wa kambi kwa ajili ya ushauri. Twende pamoja kule. Zote Yesu zikurudie mimi.
msalabani, kwa dhambi zangu alinifia nipate ukombozi. Tu wari di wa fa.
akija kama mfalme na kuangamiza utawala wa shetani milele sote. Salama nikatundikwa Yesu mwana wa Mungu aliyeko mimi na upendo wao na kikomo kwangu mimi niliyestahili kifo. Tumaini langu ni kumwona Yesu akija kama mfalme na kuangamiza utawala wa shetani milele sote. Salaba nikatundikwa